ntota ke mekora icha gose kanisa ime icha korete vurugu pesa ambazo pastors my spiritual leaders zile pesa ambazo tume save ndio umeona tunapeana katika mambo ya bursaries ndio maendeleo tunafanya mnikubalie nimalizie kwa kusema hili hivi karibuni tumesema kama kanisa na mtu samehe kanisa letu la kiademdrisa tutaketi chini we are proud even every person respects and admires the judge and in that spirit we must sit down we reconsider our position in the society ayezi kuwa kwamba wa kristo hata nikiangalia pande hii mwezi ndiye ndio mwizi pande hii pastor pande hii church elder hapana tafadhali ambao umetangulia sisi pastor my president mr president your excellency tafadhali mnapoondoka hakisha mmetuachia sisi kama watu wachanga ama vijana kuhakikisha kwamba tumejenga jamii ambayo imesimama na kanisa linasifika na Mungu asifiwe mnikubalie niachie hapo omba tafadhali nguvu peke yake imebaki ni nguvu ya maombi mimi nimeona shetani akiwa uji mbele yangu na hata ukimuuliza swali hana sababu ya kufanya hilo kwa sababu ako na amaki kubwa ya kuhakikisha kwamba lazima vitu zifanyike kando na mwelekeo wa sheria Na mimi kama mwadventista nataka niseme hapa. Sitaogopa kupigana na hili jinamisi ambalo liko mbele yangu. Na katika shetani kuna malaika wake wengi. Na malaika ukisikia ni wale ambao wanataka kuua, wanataka kunyang'anya kwa sababu hiyo ndio nia ya shetani. My pastors, spiritual leaders, please again I want to ask you remember in prayers. Nataka nipeane mfano hii KTRH level 5 yetu. Hii kwa hapa Kisii. Nilipokuja ndani nilipata wanaokota kwa miezi 3 shilingi milioni 47. Lakini nilipofika nikafukuza yule aliyekuepo pale tukaanza kukusanya milioni 200. Tulipokusanya imegeuka. And I want to ask the security agency ambao wako hapa. Imegeuka. Kwamba wanataka kutumia vyombo vya madola. Tena katika mambo ya kufuruga hospitali hile. Hakuna kimbilio lingine. Isipokuwa kwa Mungu. Na sisi kama wafanya kazi wake. Tutafanya kila ambalo liko haki mbele ya Mungu. Mimi nataka niseme hivi. Na wale viongozi wote wako hapa. Mimi ni mwanadamu kama mwanadamu yule mwingine yote. Mfanya dhambi kama mwingine yote. Lakini, kwa dhambi ambao naona kwamba hii naijua, siesi ifanya. Kitu cha pili. Kwa sababu, na nataka niulize tu vyombo vya madola ambavyo vipo hapa, ambao ni security apparatus, tafadhali msitumike vibaya. Ninyi mko na oath ya kufanya kazi. Askari wetu, wale ambao ni waongozi wetu, nyote na waomba. Mfanye haki kwa wananchi hawa. Mimi leo hii, pastors, nashukuru. Kuna vitu siwezi, unajua kuna wakati mwingine ndasema kwamba tuseme haya mbele, lakini kwa sababu namuogopa Mungu acha niyaseme tu. Ni kwamba kulikuwa na mipango nyingi. Mipango hata, pasa umesikia hata bunduki kutafutwa, ziletwe kwangu, ziwekwe, wakuja wanikamate, wanipeleke kotini. Shetani afanye nini? Ashindwe. Sio mimi peke yangu, afadhali mimi. Wale watu ambao wako karibu na mimi, wengine wakamatwe wapelekwe kotini, sio lazima wakuwe proved.
lazima wapeleke, wengine wameuliwa. Innocent people who don't have even a house, wameuliwa. Mimi nataka niseme, kwa mkono wa Bwana tutafuka bahari. Unajua mimi nilizaliwa katika familia ambayo haikuwa na kitu chochote. Hakuna mtu alikuwa anajua baba yangu. Lakini Mungu alikuwa anaijua. Nimetoka kuwa mtoto mdogo, nikamaliza kidato changu cha 4, nikauza mboga, nikaja nikawa counselor, nimekuwa mbunge, leo hii ni gavana. Na mbele namuomba Mungu Baba anionee huruma ndio tuokoe nchi yetu. Amen. Maombi yenu msichukulie maombi yenu mchezo. Maombi yenu ni ya nguvu. Kwa hivyo mbele naomba kwamba maombi yenu ya kuwe ndio daraja letu. Kitu cha mwisho. Sisi hapa Kisii, wale wageni ambao mmekuja, rutuba yetu ni acidic. Iko na asidi 60%. 60% acidic. Lakini juzi pia mmeona mtu ambaye amepewa mamlaka ya kutengeneza fertilizer. Alifanya nini? Alitafuta mchanga, akaweka kwa magunia, akauzia wananchi. Tuombe Mungu awasamehe kwa sababu walijui wanalolifanya. Biblia inasema watu wangu wamekufa kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutokujua. Naomba kwamba mjue. Mwisho. Maendeleo kadhaa ambayo tumefanya, ndugu yangu hapa MCA, pale nta moja, najua kuna maji ambayo imekuwa drilled, it's being litigated. Barabara kadhaa zinatengenezwa. Hii barabara iko hapa, wale wageni mko hapa ni nyumbani. Kwetu ni hapa tu. Sisi ni hapa basi, Bumachoge, hapa. Hata hii ward inaitwa basi Machoge basi, tuko pamoja. Nataka niwaombe. Nitaendelea kuwafanyia kila linalowezekana. Hii hospitali yetu ya Ugembo, nimeweka milioni 300 ijenge hospitali hile, watu wetu wapate kuponyeshwa hapa karibu. Basari tumepeana. Na form ones, Mungu akipenda next week tunapeana checks kwa sababu wameapply. Hapa. Hii sublocation, sindio? Inaitwa Kebere. Jana nilipea kijana wenu, sijui kama yuko hapa, ambaye ni chief officer. Ameenda kuona ofisi kwa sababu ni siku ya kwanza. Nimepeana kijana mmoja kutoka hapa kuwa chief officer wangu, anaitwa James Oenga. Kwao naambia hii shamba ni ya kwao. Hapa ni kwao. Kwa hivyo watu wa hapa nimepeana, lakini mwambie hivi wale ambao mnakaribia yeye. Niliingia ofisini na chief officer 14, nimebaki na 9. Kwa sababu wengi walioingia ofisini walikuwa na tamaa kubwa ya mali ya umma. Nimesema kwamba mali ya umma lazima ifanye kazi. Kwa hivyo wote wale 5 nimefukuza. Na yeye akija arudishe appetite chini. Ama mnataka akuwe na appetite? Hapana, tufanyie wananchi. Afadhali sisi mnalipa sisi mshahara. Kwa hivyo ndugu yangu, mtu yote ambaye anataka kwamba anakuja akuje kuiba, hiyo biashara hakuna.